Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu, inua mikono, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, tunaombea Kenya iwe na amani katika uchaguzi. Bwana, iwe na amani kuanzia sasa. Yoyote atachaguliwa, kuwe na amani. Inua kabisa bendera, sema tunabarikisha Kenya. Hakuna madhara, hakuna mashaitani itakao usumbua kuanzia sasa. Bwana wa mabwana, kila roho ya kishaitani kuanzia leo tunakataa. Umwakikaji wa damu tunakataa. Umwakikaji wa damu kwa jina la Yesu.